Na kwingineko ni kwamba hatari ya mkurupuko wa maradhi inawakodolea macho wakazi wa eneo la Kotunga Kaunti ya Kisumu. Hii ni kutokana na athari za maji taka kutoka mto Kibos ulioko katika eneo hilo. Wakazi wanasema viongozi wao wamesalia kimya licha ya kuwa wanalazimika kutumia maji hayo kwa mahitaji yao ya kila siku, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kisumu Lora Otieno. Maji ni uhai, lakini kwa wale wanaotegemea mto Kibos kwa maji, matumizi ya maji haya yatamithilishwa na kujichimbia kaburi ya mapema. Viungani mweneo hili, moshi unaofuka kutoka kiwanda cha Kibos unaashiria kuwa shughuli ya kutengeneza sukari inaendelea. Ila katika kichaka hiki, mabomba yanaonekana yakitoa taka kwenye kiwanda na kuyamwaga mtoni Kibos. Na kilomita chache, mama huyo anamuosha mwanawe huku wengine wakiteka maji ya matumizi. Ila maji haya yanapofika nyumbani, tunakunywa maji ya mafi. Hata pale ya kuosha nguo hakuna. Hata kwa mifugo hawa, japo wanapata majani mabichi kando ya mto, inawalazimu kustahimili kiu. Hii maji ni nyeusi kabisa. Hata ng'ombe akikunywa, sasa wewe unaona tu ng'ombe anakunywa matope. Na uvundo unaotoka mto huu haswa katika msimu wa mvua ni kero kwa wenyeji. Wakati unataka kukula, ukisikia hii harufu, unadhani hiyo chakula yako ndio iko na harufu kama hiyo. Kulingana na wakazi hapa, juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa viongozi wao yamekuwa yakigonga mwamba. Akienda kule kutoka anatoka na sukari. Akishatoka na sukari hapo, mambo inaishia hapo. Tufanye namna gani? Nyagipen anasema, nyagipen, look this. Katika ziara yake mjini Kisumu hapo jana, waziri wa mazingira Keriako Tobiko alitoa ilani kwa viwanda ambavyo vinatupa taka kwenye mito na kuitaka halmashauri ya mazingira nchini NEMA kuingilia kati ili kuokoa wenyeji kutokana na uvundo na athari ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu katika mto huu. Lora Otieno, runinga ya Citizen.